Hey, what's up, my people? This is your boy Jaden Ausio. This is another great day again. Ausio, thank you for subscribers, manze. Ausio, leo nimeamua nikuje nionyeshe keja yangu nyingine ndani ya Karen. Ile nyingine ilikuwa runda. Ausio, hapa niko nje ya gate yangu. It's worth 3 million. Ausio, a well-coated gate, manze. Hata sijaonesha ukuta yenyewe vile inakaa na nini, hatujaingia ndani. Ausio, usanii inalipa, manze. Usanii inalipa watu wangu. Ausio, venye mnaona mashavu zimerudi na rangi kiasi nini. Oya, ndio ujinga hapa bana. Wow. Uje ya gate ya chief. Hadi chief anaona anakuona kwa CCTV ana complain na shoot. Shoot nini? Watu huku ndani wanaomba basari vitu za maana, unakuja kupiga selfie ukidanganya huko Karen. Mimi ni mungu wa roho bana. Mimi ni msanii kwa jina la brand. Wewe huko Karen, Karen si huku. God have mercy upon us. Sasa chief, bana ji brand. Watu wengine ba. A few moments later. Hey, what's up, my people? This is your number one vlogger, Jaden, in the house of you. And this is another new episode of Wangu, Maisha ya Ghetto. Mimi nasikianga mnasemanga, oh, manze, oh, ghetto, sijui kuna kwa gana insecurities, mara sijui baringo. Let me tell you one thing, my friend. Ghetto is one of the safest places, bro, you can ever live. As you can see, manze, hini keja moja, manze, ya unambuwa, inasema kama hindo keja mbaya, yani. Ghetto mzima ndio kijambana nikiangalia haina mtu. Ugeso maisha ni chick mazee. Leo nimekula chipo za 5 bob. Imagine nyanya moja ni 1 bob. Jesus is Lord. Hata I think that's one of my favorite fans. Uko fiti? So mazee, mimi na encourage sana mkuje mkae ghetto mazee, kula life ni cheap. Mimi nimeomba mazee, leo nimekula chipo za 5 bob. Nyanya huko ni 1 bob. Ajio. Kuna vitu vingine watu wanapoangwa bure. Kuna kuku unaweza ukota tu kuku kwa barabara. Nimeona ngapi. What are you saying? That is it. So okay. Kwa unasikia njaa kuku unashika tuku kumoja na kula. Na hivyo mzee, life inaenda mzee. So mimi na encourage sana mkuje mkae ghetto watu wangu. Na hivyo mzee, watu si wajinga bwana. So guys mzee, mtafurahia kabisa, mtafurahia. So let me know views zako katika comment section yangu. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.